actually tulifanyika ni through chona ile chona za Farova ndio nilipata ile nilipata hiyo interest ya kuona value ya football napata cause through Farova tournament. Na hii si rocket science. Hiyo impact Farova imeka kwa hati yangu, kwa life yangu, it was something that was long term. That is why niko hapa kwa leo, because ya mza Farova, unapata. So, iko tu mkito hiyo siku na imeisha. It's something that has lived with me after this kwa leo. Kicheza vizuri, uneza kwa leo. Zinakumbuka, hiyo tuwa nami likuwa mnaleta kina Seri, au ni ma legends.